Familia moja kutoka kaunti ya Narok inalilia haki ya mwana wao wa darasa la tano aliadhibiwa na mwalimu wake hadi kuvunjwa mkono. Joyline Koikai, mwanafunzi wa shule ya msingi ya St. Peter's Catholic mjini Narok, hawezi kutumia mkono wake wa kulia kufanya kazi. Anasema aliadhibiwa vibaya na mwalimu wake tarehe 13 mwezi huu baada ya kufeli kupata alama alizokusudiwa kwenye mtihani. And it was on Tuesday. The teacher came in the class after assembly. He started saying, if you head below 13, come in front. And then he started beating us. And then I started feeling pain on my hand. That's when I started using my left hand. Kutokana na uoga, mwanafunzi huyo hakuwajuza wazazi wake masaibu yaliyomkumba kwa wakati. Mamake ndiye aligundua kuwa mkono wake umelemaa siweze kufanya kazi za nyumbani. Kukuja nina kimpee vitu, nikamwambia panguza meza, naona napanguza na left. Nikamuuliza mbona unapanguza na left? Na kaniambia tulifeli, teacher Zakari akatuchapa. Nikamwambia kuchapwa ni vizuri ndio upite. So sikujua ilikuwa yani imeingia deep hivyo. Then asubuhi akaamka akavaa uniform akienda shule. Akaniita akaniambia, "Mam, nashindwa kuinua mkono." So nikamuuliza, "Kwani umekuwa too much?" Akaniambia, nikamwambia, "Then wacha nikuvalisha uniform twende hosi kwanza alafu turudi ndio twende shule." Kwenda hospitali ndio akaandikiwa hadi x-ray. Kuenda kapigwa picha ikaonekana ilikuwa imevunjika. Wazazi wa mwanafunzi huyo wanadai walijaribu kuhadaiwa kwa shilingi 1,050 pamoja na masomo ya bure ili wabane tukio hilo, ila walipodinda na kuwahusisha maafisa wa polisi, mwalimu huyo akawaambia washughulikie kesi hiyo wenyewe. Alafu anasema ati watatulipia. Nasomesha mtoto for 1 year free. Alafu hii maneno ishia hapo. Sasa na huyo mwalimu walikuwa wakasema tuende tuongee na huyo mwalimu. Mwalimu akasema watatupea 50,000 tunyamazie, juu ikienda mbele atafutwa. Atafutwa na karia yake itaisha. But mwalimu wenyewe hata sijamuona. So nikawa walikuwa najaribu kutubribe. Tukio hili linasemekana kuwa si la kwanza kutokea katika shule hili, kwani kuna mwanafunzi mwingine aliadhibiwa hadi kuvunjwa mguu. Kuna pia mwingine aliwaivunjwa mguu, nasikia akanini. Akasomeshewa mtoto na akapewa pesa, sio yeye kanyamaziwa. Kwa sasa mwanafunzi huyo amelazimika kusalia nyumbani kuuguza majeraha, huku wazazi wake wakimuomba waziri wa elimu Profesa George Magoha aingilie kati na kufanikisha haki ya mwanao. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Kasim Wanjiru.